hata simekuja kwa kata sikaenda hivi nyingi alikuwa na shida akakuja kwangu. Wakati alikuja kwangu akaniambia mtu wako waizi wamebeba ngombe yake. Wakati aliniambia atalibeba ngombe yake nikamwambia umetangulia kwenda kwa polisi kuripoti kama ngombe imeibiwa. Akaniambia ni sawa. Nikamwambia kwa sababu siwezi kukupatia dawa kama hujapiga ripoti kwa polisi. Kwa sababu ni kufanya mambo yangu kushika watu wanaweza kufanya nini? Kuuliwa. Sasa nikamwambia baada ya wiki moja nitakuwa nimemaliza hiyo kazi yangu. Sasa wewe shika hii dawa uende weke mahali ng'ombe amefanya nini? Ameibiwa. Ukiwepo ukisikia kama watu mahali umepata hiyo ng'ombe unipigie simu nikuje niwatengeneze kwa sababu watu wakikuja hawezi kukua nomo. Unanipata? Sasa mimi nikituma zile vitu zangu kushika watu watakuwa nomo. Sasa mama huyo ndiye akanipigia simu akaniambia daktari kuja kwa sababu wale watu wamefanya nini? Wamepatikana. Ndio pia na mimi nikakuja moja kwa moja na vifaa zangu ndio nikawapatia ndio nikaweka hizo dawa ndio zile ng'ombe zile zangu kipachana. Kwa machina anaitwa Lilian Waitela. Natoka kwa duka moja. Mkaji wa hapa tu. Nilikuja wakati ng'ombe yangu ilibiwa. Nilipiga ripoti hapa. Nikakuja nikaripoti. Nikaenda. Nikakaa nikaona acha nitafute usaidizi ingine. Ndio nikapigia doctor. Nikakuja tukaongea na yeye akanipea dawa nikaenda nikaweka. Kaniambia niongoje. Sasa ndio yeye amenisaidia. Lakini pia hata maaskari wamenisaidia. Nashukuru juu kwa sababu wamenisaidia.